internally 003. 3 is a odd number. Lakini yule mtu mwerevu kabisa katika ulimwengu ambaye huwezi kumfunga na kumshinda kiakili ni mtu alikuwa ni 007, an odd number. Kwa hivyo hizo 003 being an odd number, ndio namba ambayo hatutashindika kabisa, tutakuwa tunazindua maarifa ya kutatua matatizo kabisa. Asanteni sana. Asanteni sana. Naomba tusimame tuweze kufunga kwa maombi. Na kwa pamoja tuungane tuombe.